Alex. Okay. Non mira che c'è la cosa. Non mira, visita.
Sally. Sally. Hey! 저게 뭐지? 그러니까 집안 심오하니 다리 주차사마 가사마냐 미사사 아까 안다니 품오하니 무부이미야나 에? 진짜? 주무가오나 기쁨오가 자르무하라냐 야야야 에? 너마야우 야사야 미야사야 야사야 야사야 루비에트나 Thank you.
Right. Welcome to Smile Mama. Out! In! In! Out! Out! In! Left! Kweli ilikuwa ni siku nzuri sana, ni siku ya kipekee ambayo inakutanisha wazazi wote wa skuli ya Juba na watoto wao wanafurahi pamoja, lakini pia tunacheza pamoja, kitu ambacho inawezekana ziwei, lakini kwa siku kama ya leo wanapata fursa ya kucheza na watoto wao. Tunacheza pamoja na walimu na watu wote waliohudhuria. Ni siku adhimu sana. Malengo makubwa kwanza ni kuelekeza jamii kwamba skuli sio tu masuala ya kitaaluma, lakini pia ni swala zima la mchezo ambayo ni sehemu pia kwenye taaluma mtaala wetu wa elimu. Kwa hiyo tunatenga siku maalumu kwa ajili ya kucheza, lakini pia kuwakutanisha sehemu moja wazazi na walimu na watoto wao, ambao hakuna nafasi kama hiyo katika mwaka mzima isipokuwa siku pekee ya siku ya sposi. Ndio tunakutana watu wote wa aina tatu, watoto, walimu na wazazi, tunakutana kwa pamoja katika hali ya furaha na kucheza kwa pamoja. Wito huu wa wazazi kuitikia wito huu mkubwa ni kuonyesha kwamba wamekubali shule na wana mapenzi makubwa shule, pia wako pamoja na uongozi wa shule katika kuhakikisha maendeleo ya watoto wao na shule kwa ujumla. Shule nyingine zitenge siku maalumu kama hii, kwa sababu inafanya watoto na wazazi kukutana pamoja na walimu wao kufurahia na kucheza pamoja, na inajenga hamasa na mapenzi ya shule. Jamani, epic.